ya kutengenezea bibi. Kwa kunitengenezea bibi mshepu vizuri. Ai ni yani ana discipline ya hali ya juu ya kimataifa. Ai. Na inikezi alifanya makosa yote shule, eh. Aliiba vitabu, kalamu. Umetayari? Nitalipa gharama yote muniandikie. Babe, hii shule nimeshukuru sana kwa kukulea. Kukupatia maadili. Very good. Very good. Mwalimu, keep it up. Mwalimu nani? Andayi. Andayi. Yeah. Unikuwa hapa kisoma. Yeah. Yes. Thank you very much, Mwalimu. Hey, welcome, Jeridah. Yes. Nimepitia hapa chakol. Yes. Tuko kwa gate ya St. Monica chakol. Tuende kabla watoto watoke class. Yes. Tunaelekea, tuendelea na safari. Ah, mumelea mtu mzuri. Ni mtu mkubwa kwa taifa hili. Na mimi naendelea kumweka. Obachi ongea wewe. Ah, wacha macho kapi ya salimu yako. Huyo mwalimu, huyo mwalimu muulize maswali za ukweli. Yeah. Alikuwa anapea watu shamba walime. Huyu anajulikana kwa kujifunza nini hapa katika kwanza chuo. Kabisa. Yes. Drama, stage, she was drama. A, yeah, she was a powerhouse. You know, actually, mimi na marafiki yangu anaitwa Evelyn tuliandika play sisi wawili. True. Ilikatupeleka mpaka provincial. Na watu wakatazama. Watu walitazama kweli. Itazama na ikere mpaka provision. Mimi kwa soloist wa dance. Yes. Mimi ukiniona hivi. Kwa hivyo, yes. Alikuwa anajua kudance. Unaambiwa alipata na public speaking. Yeah, na public speaking. Yeah. Haya, tunataka